Tubana za jamani sawa. Jadidi. Huyo mse aliuza shamba yetu. I love you. Uliharibu maisha yangu. Damn. Who knows labda kwa mahali anafinyo waseme ni mambo yote. Hii business hii ataweza hui? Shamba poa sana. Poa beautiful lady kama wewe. Hivyo tu ndio ningefaa. Niache! Oh kama lazima si unajua sini ya kina nani. Fanya hivyo. Uwezi fanya abortion. You destroyed my life. Cash. Boss. Eh, lakini ng'ang'ania demo wako mwana. Lazima nifanyie kazi. Uwe ndio na leo tunaenda vita. Una sasa. Nataka ufanye hivyo. Kijana, na usikize makini. Withdraw hizo pesa. Ukisha withdraw town, unaona? Ukienda withdraw tutakupatania huko. Unipatie pesa. Boss kule nitao kule hata naweza pigwa risasi ni mimi. Mimi ndio nakutuma kijana na lazima unisikize na unitii. Unisikize na unitii ama nikurudishe kwa mzozo wako. Kwa hivyo unisikize na makini sana. Na kuambia hivi. Tuende pamoja na kuambia hivi. Nenda utoke hapa uende town. Town center. Withdraw pesa huko. Kisha ukae hapa nitakwambia pale tutapatana. Wewe ukisha withdraw pesa nipigie simu. Mimi mwenyewe nitakwambia pale tutapatana. Unasikia? Sawa boss. Unasikia? Sawa boss. Bas nenda mara moja tukutanie huko. Sasa mimi nataka kutoka huko ndio. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Tina mgani? Huyu ni ngushi kwanza. Umejua aje ni Tina mgani? Mimi ni dadako. Wa Tina. Wa long time kitambo niko poa. Aki ni kitambo nika hata kusikia sauti yako guy. Mbona hujawahi rudi? Aki si hivyo. Niaje, hakuna explanation unaweza kuwa nayo. Hizo miaka zote zimepita hadi hatujui uliendeleaje. Ungekuja nyumbani kuona venye tunaendelea. Nitakuja siku moja lakini hizo miaka zote kama si vile nimekupigia simu kwa kweli hadi ungekuja. Nitakuja. Tena imagine nimekumisi ili kuona kitambo. Umekuwa ukiniona na hujawahi nikuja hadi nyumbani. Nitakuja kukutembelea. Ni venye niko naogopa mama. Umekuwa ukikula nini? Nini? Umekuwa ukiishi wapi? Waambie hata sijui ndakwambie nimekuwa niko. Ngushi umekuwa ukifanya kazi gani? Ulisoma? Kusoma. Ni imagine niko poa kabisa sisi. Wewe uko aje? Uko aje? Hukufanya vizuri. Mama amekuwa mgonjwa, hujawahi kuja. Kuja kutembea. Na hiyo ni lazima. Unaona soon? Ndakuja. Hello. Hello. Hada ni gani? Uko fiti? Yeah, niko fine. Concentration, man. Na lakini, leo. Leo kumefanya nini? Leo kuliko kufanya. Kwenye nilikuwa, man. Kwani nani uwe unataka? Unasema nini? Kwanza, ya, uwe ni sister angu. Ati? Sasa kuambia na kuanga na sister. Na unajitume. Na kuanga na watu wetu ni wenye siku nataka ujue. Unaona huyo? Kakulia jana kitambo. Mening'ora nikasikia. Acha kwanza niwashe. Niwashe maana hata nasikia. Nakuambia acha nikwambie guy. Ujango. Aona kasi. Nakuambia au majango man siku hizi man. Economy si. Enda kwa kichwa man. Nataka kilaita. Kichwa hapa. Endanga kwa kichwa bana. Unaona kichwa? Haka nimeuziwa na jamaa anaitwa Kichwa Boss. Hii sijui tutasema aje mambo yake. Lakini unaona pia kichwa na kuanga na fiti. Sasa nakuambia story ya Sizi. Unaona Sizi? Hadi kinawaka kama miti. Kama kuni. Ala. Unaona Sizi? Tuliachana kitambo. Kitambo sana kwanza akiwa mdogo. Hata siwezi kuambia zao wenye ikifanyanga. Ama nikuambie? Niambie. Unataka kunificha sasa unifiche hizo miaka zote unakuwa na watu wenu alafu unifiche bado still sister yako ni nini ilifanya? Hiyo time ulikuanga mgeni singekuambia wewe na wewe.
Sasa cheki hiyo time sasa ukiniuliza. Unaona unaona sasa huyo Tina. Usikii ngori yenye ilifanyanga nipotee, alafu bado pass. Kambo. Chenye ilifanyanga ni niondokee hiyo story. Unajua ni nini? Unaona Tina? Alikuwa anga sister kangu kadogo. Na unaongelea Tina mgani? Ah wewe usijali sister yangu sasa. Unaona huyo dem? Na kuanga na sister pia anaitwa Tina. My mom after me pass before me ni kuje huku. Sasa sikuwa na place naweza kaa. So nilikuwa natembea natembea natembea. Nikienda, nikifika place nalala. Sasa hii day nikaenda ngani kalala mahali kwa geti ya mahali fulani. Wake moda. Huyo ni alikuwa ama Matina. Na hii ndio ilikuwa story yangu na Tina. Hala. Haya. Wewe. Wewe kijana wewe. Wewe muka. Muka muka. Wewe ni nani? Wewe ni nani nini unafanya? Umetoka wapi? Wewe ni nani uko hapa kwangu? Wewe ni nani? Naitwa Pondoa. Kutoka wapi? Pondoa wa wapi? Wewe ni nani ama ni wale wakora hizi hata? Wewe ni nani? Hapana. Ni nani? Wewe ni nini? Ni venyewe. Nimekuja huku baini. Mimi hapa hata sijui niko wapi. Wewe ah ni wale wakora. Hapana. Umetoka wapi umekuja kulala hapa kwangu? Unajua hapa ni kwangu? Nimetoka na huku. Wewe kijana ongea vizuri nikuelewe. Wewe ni nani? Nimetoka na huku mahali kuna itwa Tindo kwenye kuna vita za kabila huko. Mhm. Ni sasa mimi wazazi wangu waliuliwa tukiwa huko. Sasa dada akauliwa na mama alikuwa na ball akakatwa hadi sasa yeye akakufa pia kuna na huyo mtoto alikuwa kwa tumbo yake. Sasa mimi nikapotea nikitafuta usalama. Lakini naenda tu. Nitaenda tu. Aya, uliko vipi tena tunasikia ngaila tunaona kwa news. Huko ndio kweli? Eh, huko ndio kweli sisi. Ah, dada ndiye nimeona news huko. Lakini usifanye unanidanganya. Hayupo yeye ni mmoja. Uko na ID? Sijakuta. ID yako uko nayo? Niko nayo. Lakini singeweza kuichukua juu ya huko sasa hizo zenye tumetolewa na mbio na rasia na vurugu. Nimekusikutatu kwa barabara. Nimekuwa nikitembea. Pole pole, umekula sasa? Hapana, sijakula lakini na hope nikiendelea na safari basi hope sijakukosea nita enda nikitafuta na mahali. Hata hakuna shida nimeelewa. Unajua kuna vijana wanakuja baka New Street huku ni kwangu. Na nikikupata mtu amekaa hapa baka niulize. Pole siko nimekumbuka. Tunaweza enda na wewe. Mbali kidogo tukunywa kachai ama ukioga. Asante. Ndio. Ni huku. Ni huku kwangu. Hondi! Karibu mama. Tina? Eh? Nimerudi. Nimerudi na mgeni. Nimerudi mama na mgeni. Karibu. Karibu. Asante. Wacha nikuingizie kitu. Watu wa mgeni. Karibu nyumbani. Asante. Anaitwa Pondoa. Ni mgeni wetu. Kwanza mpe chai. Sawa. Wewe sasa utakuwa wetu. Asante. Utangaika tena. Mungu uko. Sunaamini Mungu. Karibu chai. Asante. Karibu. Asante. Wewe samta mkate? Mami iliisha. Iliisha asubuhi. Mpikie mayai mawili hapo. Nibigie papeni nimwambie nimepata mgeni. Unaweza. Unaweza bwana. Tina! Emma! Leta hizo vyombo zingine hapa. Sikuizi umekuwa mvivu. Sasa mama na ninafanyanga kazi. Umekuwa na mvivu lakini nataka tuoshe vitu pike. Baba yangu akifika akuta kila kitu iko sawa. Wewe utaosha hapa mimi nikamue. Sasa sasa nitakuzika basi. Alafu mama, najua sijui kuuliza ulitoa wapi Pondoa. Huyo
kijana huyu pondo nilikuja naye. Huyo sasa amekuwa brother yako. Sasa uko na brother. Nikimchukua kwao ni kule kulikuwa na vita. Huyu kijana amepitia mambo mengi sana. Sijui kama unamwona ni kijana mzuri. Ana tapia tapia hivyo? Hapana, lakini anafanya kazi. Unajua uzuri siku zile anamsaidia kazi. Anakusaidia kama gani? Eh, hey, kazi zote za shamba ni yeye. Nasijajua mwanangu. Akikuli, kazi zote za shamba ni yeye mama. Alafu pia kama kazi za nyumba kama kuosha vyombo, kila mtu ako na siku yake. Na ameenda wapi kwani? Leo nimemwamsha mapema. Nikamwambia aende kasini, bia kwa kasini. Oh, ndio maana leo jeenda kazi. Mimi nimezani nitafungua. Nitafutie ikiwa ni kazi yafanya, wanaenda na papako kule. Awe huko. Alafu okay na sisi for how long? Atakaa tu milele huku Mungu akitaka. Milele tena mama? Ama unaonaje kama atafutiwe kazi aanze maisha. Unajua pia ni kijana mkubwa. Lakini unajua wewe ni kama brother yako, usifikirie mambo mengine tena. Hey, mom, sure. Na venye nimekulea. Mama, staki tabia ingine, lakini ya putu mle, mwenye ataoleka si atakuja huko huyo msana. Dunia imekuwa hela, hela. Eti jutu sina pesa. Wako tu washenikana, wengine kunifukuza. Nimegeuka mnyama, hakuna anionaye kama mwana. Hadi mama kanikana, eti na mashati kunishika. Maneno yao ni shalti, na wakaniweka ndani ya mati. Wakagizete niweko Nairobi, sina hata kitanda ya kudozi. Wana nicheka kozi ni wadozi, usiniache nisitwe kimoshi. Tuwa napiga goti hadi mosi, Mola nijibu wakinibariki. Nipe mapana pesa na riziki, usiwache wanicheke kikwiku. What am I supposed to do? What am I gonna do? What my stations are forcing me? What am I gonna do? What am I supposed to do? What am I gonna do? My stations are forcing me.